Kazi inaendelea katika mgodi huu wa uchimbaji wa dhahabu uliopo wilaya ya Masasi katika kijiji cha Mkwela mkoani Mtwara. Muungwana One TV tumeweza kutembelea katika mgodi huu na tumeeleza ya kuwa mgodi huu umeajiri takribani watu 12 wakiendelea kufanya shughuli za uchimbaji pamoja na uchakataji wa dhahabu hiyo. Lakini pia matumizi ya mercury yamekuwa yanatumika kwa kiasi kikubwa kwa ajili la zoezi zima la utakatishaji wa dhahabu. Kwa upande wake msimamizi wa mgodi huu Sebastian Mapalala amesema kuwa wanajitahidi kuchukua tahadhari juu ya matumizi ya kemikali hiyo. Kwa majina naitwa Sebastian James Mapalala. Muungwana One TV imeweza kutembelea eneo hili. Labda unaweza kutuelezea kwa uchache ni namna gani shughuli zinavyoendeshwa hapa kwenye uchimbaji huu wa dhahabu? Hapa shughuli zipo nyingi, na ili shughuli ziende lazima uajiri vijana kutokana na kazi wanazofanya. Kwa hiyo kwenye huu mgodi, kwa sababu mgodi umeanza zamani, wawekezaji walikuja wengi, wamewekeza, kila mtu akala kwa namna yake. Sasa sisi tulianza rasmi mwaka jana mwezi wa 10 if not mistaken. Kwa mwezi wa 10 ndio tulianza kazi rasmi. Sasa unajua kwenye kuanza kazi changamoto waga ni nyingi. At first tuna changamoto ya wafanyakazi. Kuwapata wafanyakazi ilikuwa changamoto. Kwa sababu kipindi kile watu walikuwa na hela za korosho. Sasa unajua kukusini kidogo ikifika kipindi cha korosho wafanyakazi na kwa changamoto. Kwa hiyo tulianza hivyo kuhangaika kuwa na scarcity ya wafanyakazi, lakini mwezi wa 12 ndio tukaanza kupata wafanyakazi rasmi. Kwa sababu sisi ili production iendelee tulikuwa tunahitaji wafanyakazi wa kutoa mzigo dualani, au kwa kitaalamu wanasema wanaitaga shaft. Kwa sababu sisi aina mining ambayo tunafanya hapa ni underground mining. Manake underground mining manake ni shaft ambayo inakuwa imeenda chini. Kwa hiyo orebody ambayo ndio tuseme rocks ambazo zimekuwa zimehost dhahabu ndio zinapatikana kule. Sasa ili upate dhahabu kule lazima kwanza uwe na wanaita mablaster, kwa Kiswahili wachorongaji. Sasa wachorongaji kwa sababu aina ya mwamba ni mgumu sana, kwa hiyo lazima ublast ili uweze kupata ore. Sasa ukisha blast, kwa vile sisi tunafanya locally, lazima wahitajike vijana kwa ajili ya kutoa mzigo. Kwa hiyo tukahitaji, kutokana na labda mtaji wetu ni mdogo, tukahitaji vijana 8 kwa ajili ya kutoa mzigo, kwamba anakuwa anapokezana, wengine wanaingia dualani, wengine wanakuwa wanapiga boya kutoa mzigo, alafu wengine wanakuwa wanagonga mawe kwa size kwa ajili ya kupeleka kalashani kwa ajili ya kusaga. Kwa hiyo tukaajiri vijana 8 na mablaster 2 kwamba wanakuwa wanasaidizana kublast. Kwa hiyo jumla wao kwa nafikia idadi ya 10, lakini lazima awepo msimamizi wa kusimamia activities za pale dualani. Kwa hiyo tukaajiri mmoja, na pia tukaajiri mtu kwa ajili ya kusaga, lakini kwa sababu kusaga kuna muda unasaga masaa 24. Kwa hiyo lazima awe na mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo unakuta naye anatafuta nini msaidizi wake. Kwa hiyo hapo official watu ambao tumeajiri ni kama almost 13, kwa sababu kuna manager wa mgodi ambaye ni overall wa nini activities za hapa. Kwa kifupi ni hivyo. Ndio kazi zinafanyika namna hiyo. Sawa, na mnaweza vipi kujikinga na ile kemikali ambayo inaitwa nini, kubatulia ama inaitweje? Kemikali ambayo tunatumia kuprocess ile mercury ndio. Mercury haina madhara ya moja kwa moja, kwa sababu mercury labda nini effect yake ni long term effect. Sasa kwa sababu ya teknolojia yetu bado ni ndogo na bado tuna mtaji mkubwa, kwa unakuta lazima tutumie tu mercury ili kuweza kuprocess dhahabu. Kwa hiyo tunatumia mercury kupata dhahabu, lakini kuna mercury yoga inachukua dhahabu asilimia tuseme almost 40. Cost ni inabaki, ile no baki ile tunaipeleka VAT kuiprocess. Kwa hiyo ile mercury kujikinga nayo wale wanaokamatisha wanavaa gloves. Kwa sababu unakuta labda mfanyakazi akikamatisha bila kutumia gloves
nakuta labda kwenye mikono humu wanamwacha mabaka. Kwa hiyo kwa avoid hivyo wanakuta wanavaa gloves. Sawa. Ni changamoto gani huwa mnapata wakati labda kunapokuwa na mvua na kunapokuwa na jua? Ni changamoto gani ambazo huwa mnazipata? Kwenye swala la mvua na jua kwetu halina effect kwa sababu sisi tunaombea sana jua. Kwa sababu vitendea kazi vyetu hatuna geocrusher, hatuna bomili ambazo unaweza kuprocess mzigo moja kwa moja. Sisi tunatumia tu karasha la kawaida. Karasha la kawaida ili usage mzigo lazima uwe umekauka. Sasa kukauka inahitaji jua. Kwa hiyo mvua zikinyesha zinakuwa ni changamoto sana kwetu. Yaani mvua ni changamoto kubwa sana kwetu. Ila jua kwetu ni sherehe. Sisi tunaomba jua hiyo linawaka tu, hata kama inawezekana sehemu nyingine mvua inyeshe, ila kwetu mvua isinyeshe. Kwa sababu inaloa yaani production ina slow down. Kwa sababu ili tuendeshe kazi tunahitaji, yaani ili uendeshe kazi tunahitaji tupate dhahabu. Ukishapata dhahabu ile ukishauza ndio unapata hela ya kuendeshea kazi. Sasa kama upati dhahabu kwa wakati inakuwa ni very complicated. Kwa hiyo sisi tunahitaji sana jua kuliko mvua. Sisi sio wakulima, sisi tunachimba madini. Kwa hiyo sisi tunahitaji jua. Sawa, na hayo ndo maneno yake Sebastian Mapalala. Anasema kuwa jua ni bora zaidi kuliko mvua. Muungwana One TV hatukuishia hapo. Tumeenda kuzungumza baadhi ya wafanyakazi katika mgodi huu na wanatueleza ni namna gani utendaji wao wa kazi unavyofanywa katika eneo hili. Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari. Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari. Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari. Na Muungwana One TV imefika mpaka Duarani na hapa tumefanikiwa kukutana na Mponcha. Anatuelezea ni namna gani ya utendaji wake wa kazi. Habari yako? Asalamu kwema. Safi. Kwa jina naitwa Abdul au watu wengi wanapenda kuniita Masasi. Mimi ni mchimbaji mdogo au ni manake ni mchimbaji mdogo. Kazi yangu kubwa ni kusomoa mawe. Yaani manake nikisema ni kusomoa mawe, kazi yangu manake ni mponcha, sawa. Kwa hiyo kama ni mponcha huwa anaingia chini na kusomoa mawe, na siko peke yangu pia, manake niko na wenzangu. Kwa sababu hiyo kazi siwezi kufanya peke yangu, lazima niwe na wenzangu. Kwa hiyo tunashirikiana hivyo. Ina maana mimi niko chini nasomoa mzigo, kuna watu wengine wako juu wanapiga boya na kutoa mzigo kama vile ambavyo mnauona. Sawa, ni changamoto gani ambazo mnapitia? Changamoto ni nyingi mno. So unatoka huko chini pia ukashtukia tu jabali limeteremka, limekuumiza baadaye labda mguuni au kichwani, popote pale. Nini umefaidika nacho? Vitu vingi pia, kwa sababu ninapofanya kazi napata hela. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho nafaidika nacho. Na Muungwana One TV haikuishia hapo. Tumefanikiwa kuzungumza na operator wa mgodi huu na yeye anatueleza ni namna gani anavyofanya kazi. Habari yako? Safi, sijui. Kwa majina? Naitwa Jirani Jafari. Ni operator wa hapa. Na ni namna gani unafanya kazi? Ni namna kama unavyoona hapo, unakuja unalainisha mawe kama hivyo, unatoka maduarani wanakuja wananilainishia hapa, na mimi ndo mtu wa mwisho wa kulainisha hayo mawe, na kisha tukishatoka hapo wanaenda kwenye mwalo kule kwenda kuosha. Sawa, ni changamoto gani ambazo mnazipata? Changamoto tunapata changamoto kubwa sana, kwa sababu unaweza ukatoka kule na mzigo kama hivyo, unakuja hapa hawa watu wangu wa kuanika mawe wanaweza wakawa wamechelewa kidogo, kwa na hali ya mvua. Kwa hiyo ukija hapa hii kazi ina kama siku 4 hivi, kwa hiyo sijamaliza, kwa bado nakutana na changamoto nyingi sana. Sawa, na umezungumzia kwamba watu kuchelewa. Vipi kiafya? Maana naona kuna mawe, kuna vumbi na una maski. Vipi, unajikingaje? Ni kwa kweli ni baadhi ya vifaa hivyo ni hatujapewa bado, ila tunajikinga hivyo yani kwa kuomba Mungu yani. Hapa tunapaita mwaloni kwa lugha zetu za huku za kiuchimbaji. Hapa ni mwaloni. Huu mwalo wa kwanza unahifadhi maji.
Huu mwalo wa pili unahifadhi dabi ambayo inakuwa ni unga baada ya kuosha. Kwa hii hapa miwili inaitwa mipalo. Mipalo hii ndio inatumika kutandika gunia kwa ajili ya kukamatisha dhahabu. Kwa hiyo ukishatandika vile unaweka hii hapo juu yake, unaanza kuosha. Kwa hiyo unga ukija wanaosha. Kwa hiyo kinachopatikana kwenye gunia lile unakunguta kwenye jaba. Ukishakunguta kwenye jaba, baadaye ndo unaenda kukamatisha pale. Kwa hiyo hapa tunaosha, yani lengo la kuosha ni kupata dhahabu kidogo, kwa sababu dhahabu inayopatikana hapa ni kidogo, ila the main focus ni kupata hili hapa. Ili rudio hili. Nataka rudio. Kanyelo. Ili hapo hiyo ndo focus yetu kubwa na ndo tunapotegemea kupata profit kubwa. Kwa hiyo tunakusanya hiyo kwa muda labda miezi 6 au miezi 8. Baadaye tunapeleka vati kwa ajili ya kuprocess. Ukisha process ndo utapata labda gramu 500, gramu 600, kilo, inategemeana na concentration ya dhahabu ya kwenye udongo wako. Kwa hapo tunaosha ili tuweze kupata hela za kuendeshea kazi. Sawa, na hizo ndio shughuli zinazoendelea katika mgodi huu wa kuchimba dhahabu ulioko katika kijiji cha Mkwela, wilaya ya Masasi. Enaheri Marilo, endelea kutufuatilia kurasa zetu za Instagram Muungwana One TV, Facebook Muungwana One TV, TikTok Muungwana One TV pamoja na YouTube Muungwana One TV. Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.